Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Nimekuja leo tujifundishe pamoja vile tunatawadha. Kabla ya udhu, lazima tutaje Allah kwanza. Tunasema bismillah. Halafu tunaosha mkono wetu vizuri mara tatu. Ni lazima tuingize maji katika vidole zetu kama vile mnavyoona. Halafu tunaweka maji kwa mdomo kuosha vizuri. Tunafanya hivyo mara tatu na hii inaitwa madmadha. Na tunaweka baadhi ya maji kwa mapua na kuitoa mara moja. Tunafanya hivyo mara tatu na hii inaitwa istinshaq na istinthar. Halafu tunaosha uso wetu mara tatu kama vile mnavyoona. Yafaa maji ipanguze uso yote kutoka masikio ya kulia mpaka masikio ya kushoto, na kutoka juu ya uso mpaka chini ya uso kama vile mnavyoona. Halafu tunaosha mkono wetu mara tatu kutoka viganja vya vidole mpaka elbow. Tunaanza na mkono wa kulia, halafu mkono wa kushoto. Halafu tunapanguza kichwa mara moja. Tunaanza kupanguza mwanzo wa kichwa tukienda nyuma. Halafu kutoka nyuma tunarudi mbele kama vile mnavyoona. Na tunaweza panguza kutoka mbele mpaka nyuma peke yake kama nywele ni mingi. Halafu tunapanguza masikio yetu kutoka ndani na nje mara moja na maji ambaye tulitumia kupanguza kichwa. Halafu tunaosha mguu mpaka kifundo cha mguu mara tatu. Tunaanza na mguu ya kulia, halafu mguu wa kushoto